wote Christmas njema. Hatua ya kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis kuridhia mapadri kubariki wapenzi wa jinsia moja inaendelea kuibua hisia kali miongoni mwa kasisi wa kanisa hilo kutoka mataifa tofauti haswa barani Afrika. Kenya imejiunga na baadhi ya mataifa yanayopinga hatua hiyo. Askofu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo akionya maaskofu nchini dhidi ya kubariki mahusiano ya aina hiyo. Gloria Milimu na taarifa zaidi. Waraka wa kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis kwa mapadri kubariki wapenzi wa jinsia moja unaendelea kupingwa vikali na viongozi wa kanisa hilo kutoka mataifa mengi haswa barani Afrika ambapo mahusiano ya mapenzi ya jinsia moja hayakubaliki. Hapa nchini, askofu wa kanisa Katoliki Nairobi Philip Anyolo amewapa maelekezo mapadri wanaohudumu jijini kutobariki wapenzi hao kwa msingi kwamba mahusiano ya jinsia moja yanakiuka maadili na mafunzo ya kanisa kando na kukiuka sheria za nchi. Askofu Anyolo anaonya kwamba agizo hilo la Papa Francis ni lile ambalo litaletea waumini wa kanisa Katoliki fedheha. Kadhalika, anadadisi kwamba kubariki wapenzi wa jinsia moja ni sawia na kuruhusu mahusiano ya jinsia moja ambayo pia ni sawia na kuruhusu watu kutenda dhambi. Anaongezea kwamba hatua hiyo ambayo inaonekana kuunga mkono ndoa za jinsia moja inakiuka mafunzo na mpango wa Mungu kuhusu ndoa haswa kanisani. Anaongezea kwa kusema kwamba mahusiano ya kimapenzi kati ya watu wa jinsia moja inakiuka mila na desturi za Kiafrika, jambo ambalo limeungwa mkono na maskofu wenzake kutoka nchini Nigeria ambao pia wamepinga hatua ya Papa Francis na kusema kwamba kanisa Katoliki nchini Nigeria halitazingatia agizo la Papa la kubariki wapenzi wa jinsia moja. Vile vile, Zambia na Malawi pia ni mojawapo ya mataifa barani Afrika ambayo yameweka wazi msimamo wao kuhusu agizo hilo kutoka Vatican. Nchi zingine pia kutoka pembeni mwa dunia kama Poland zimeshikilia kwamba ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke na hivyo basi hawatabariki wapenzi wa jinsia moja. Gloria Milimo, KTN News.